ukiona wewe na watu wa matatizo mengi, kwanza ni tamko la siku. Sawa, kuna watu ukiwaona wewe utakuwa shetani. Manjala sajana arabu kwambia ukikaa utachukua tabia ya mtu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salatuhu ala rasulihi al-Mustafa wa ala alihi ulil hidayati wal wafa, amma ba'd. Katika tamko letu la leo twaeleza kauli aloisema sayyiduna Dhunnun al-Misri. Dhunnun al-Misri asema kana salafu yatawasawna bithalafi, walikuwa salaf watu wema walokitangulia wakihusiana na mambo matatu. Haya mambo matatu yanao umuhimu sana katika maisha yako wewe Muislamu, ndio wale salaf walikuwa wakihusiana. Alikuwa mtu akenda kwa mtu mwema yoyote nataka wasia, katika jumla ya wasia anampatia wasia kama huu. Na wasia wenyewe ni upi? Asema man aslaha ma bainahu wa baina Allahi aslaha Allahu ma bainahu wa baina nnasi. Yoyote atakayesilihisha kile ambacho kwamba kiko baina yake yeye na baina ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu na yeye atasilihisha kile kilioko baina yake yeye na baina ya watu. Ikiwa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuamrisha wayatekeleza kwa namna atakavyo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukawa baina yako wewe na Mwenyezi Mungu muko sawa na muko safi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia ikiwa mafungamano yako na yake yamefungamana kisawa sawa, basi Mwenyezi Mungu na yeye atakusilihisha kile kilioko baina yako wewe na watu. Ukiona wewe na watu kuna matatizo mingi, kwanza jiulize, mimi na Mwenyezi Mungu tuko sawa? Mimi na Mwenyezi Mungu tuko sawa? Ikiwa wewe na Mwenyezi Mungu hamuko sawa, basi huwezi kuwa sawa na watu. Wewe na Mwenyezi Mungu ukitokuwa sawa, basi matatizo yako kwa watu yatazidi, kwa ajili wewe hujawa sawa na Mwenyezi Mungu. Hilo ndio la kwanza. Kwa hivyo ni muhimu sana mtu ajihakikishe kuwa yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamesilihiana. Lile alitakalo Mwenyezi Mungu umelitekeleza, na Mwenyezi Mungu atawasakhirishia watu kwa lile unalolitaka kwa watu, watu wakutekelezee kama wewe namna ulivyomtekelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo ikaja katika Qur'ani ikatuambia wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Lakini Mwenyezi Mungu ametuumba tumuabudu. Ukisha kumuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwa wewe umejitengenezea njia yako kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu milango mingine ukufungulia baina yako na watu, mpaka ufika hadi mtu akafika daraja akaambiwa thumma yudha'u lahu al-qabulu fil ardh, kisha huwekewa kabul katika ardhi, kila alitakalo huwa, kila alisemalo hutekelea, kwa ajili mafungamano yake na Mwenyezi Mungu ni mazuri. Huu ni wasia wa kwanza. Wasia wa pili asema wa man aslaha sariratahu aslaha Allahu alaniyatahu, na mwenye kutengeza ndani yake Mwenyezi Mungu na yeye humtengezea nje yake. Usiwe na bidii uonekane nje ni mzuri, kuwa na bidii uonekane, yani ndani yako iwe kuzuri. Ndani kukiwa kuzuri kitwabia tu,
na nje kutabadilika kuwe kuzuri. Ndani kukiwa kubaya, basi na nje hata ukijipamba namna gani, na nje nao kutakuwa kubaya. Kwa hivyo sarira yako, na sarira hii inaokusudiwa ni moyo wako. Ukiutengeneza moyo wako kwa namna itakikanavo, ukawa hana maradhi yale ya moyo, hayana hikdi, hayana chuki, hayana urongo, hakuna kusengenya, hakuna mambo yale ambayo kwamba julikana na amradhul qalbi, ukawa moyo wako uko safi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atakutengenezea nje yako, na wewe dhahiri yako utakuwa ni mzuri. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa binadamu amejitengeza ndani yake, humpa nuru katika nje yake, ukamuona ni mtu wa nuru, wakafika katika daraja ya wale watu ambao kwamba idha ru'u dhukirallah, pindi wakionekanwa ukumbukwa Mwenyezi Mungu. Kuna watu ukiwaona tu wewe utamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manake hukukurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Na kinyume chake, kuna watu ukiwaona tu wewe utamkumbuka shaitani, ukiwaona tu kwa ajili vitendo vao mva kishaitani, huu vitendo vao mva kimungu. Na hii iko wazi, kuna watu utakwenda katika jalisa yao ili kukaa tu wewe wajiona kama uko peponi, kabla hawajuzungumza utajiona khushu'i, moyo wako umerejea kwa Mwenyezi Mungu, kwa ajili wale watu ndani yao ni kuzuri. Na kuna watu ile kukaa na wao tu wajiona mimi kama niko kwenye jela, mimi nataka kufanya maasi, wacha kauli zao, ile kukaa huathiri. Manjalasa janasa, Arabu kwambia ukikaa utachukua tabia ya mtu, ukikaa na mwema utachukua tabia ya mtu mwema, na ukikaa na muovu utachukua tabia ya muovu. Kwa hivyo yatakikana usulihishe ndani yako, basi Mwenyezi Mungu na yeye atasulihisha nje yako. Na kusulihisha nje yako ni vipi? Ni kwa wewe utaweza kuathiri kwa vitendo vako kuliko kuathiri kwa maneno yako. Kuna watu wanaathiri kwa vitendo tu, ukikaa na yeye tu ushaathirika kabla hajazungumza. Lakini leo maal asafi shadid, twazungumza sana lakini hakuna anayeathirika, kwa ajili ndani yetu bado si safi, haiwezi nje yetu kuathiri. Kitu kinachotoka kwenye moyo ndo huingia moyoni, kitu kinotoka ulimini hakipiti kwenye masikio, hubakia hapa wenda tutu. Tusikia mtu, ah mashallah khutuba mzuri, umefuata nini katika khutuba? Sijafuata. Na mtu mwingine kinyume, nimekwenda pahali, nimekaa na mwanachuoni fulani, nikitoka mimi nikifika nyumbani nataka kuswali sunna tu, hakunambia chochote, ilikuwa nimemuona tu, na mimi natamani niswali sunna, nisome Qur'ani. Na mwingine atakutolea hadithi 40 za ubora wa mambo hayo, ukifika nyumbani ndo hutaki haswa kuswali swile, kwa ajili hayajatoka katika moyo. Sarira yetu hatujaitengeza, kwa hivyo halania yetu haiwezi kumtengeza mwingine. Hiyo ni wasia wa kwanza. Watatu, wa man aslaha sariratahu aslaha Allahu alaniyatahu. Wa man aslaha amra dinihi aslaha Allahu lahu amra. Wa man aslaha amra akhiratihi aslaha Allahu lahu amra dunyahu. Na mtu yoyote ambaye kwamba atasulihisha amra akhiratihi, jambo la akhira yake, na yeye Mwenyezi Mungu atakusulihishia, manake atakutengenezea jambo la dunia yako. Ni maana ukiona dunia imekuharibikia, rudi katika nafsi yako uangalie akhira umeitengeneza. Sangine kuharibika dunia ni kuwa wewe umeiharibu akhira. Wewe huswali, wewe ni mrongo, wewe ni mzinifu, kisha wataka dunia yako itengee? Haiwezi kutengea. Itengeze dini yako, akhira yako, na Mwenyezi Mungu amekutukulia ahdi atakutengenezea dunia yako. Wa man yattaqillaha, ndio kuitengeza akhira hii. Wa man yattaqillaha, na yoyote mwenye kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, mpaka mwisho aya min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbu. Ukimuogopa Mwenyezi Mungu ukaitengeneza akhira yako, basi ukumbuke Mwenyezi Mungu milango ya dunia atakufungulia, imma ajilan wa imma ajilan, imma haraka na imma atakufungulia baada ya muda. Pengine utasema ah, ikiwa iko namna hiyo, kwa nini tuona watu wako karibu na Mwenyezi Mungu lakini dunia yao imefungwa? Naam, wewe kwa dhahiri utaona imefungwa, lakini wao waona kama wamefunguliwa dunia. Kwa ajili dunia kufunguliwa ni kuwa na itminanun fin nafsi, utulivu katika nafsi, na wale wenao utulivu katika nafsi. Leo kuna faida gani wewe ufunguliwe dunia, wewe ufunguliwe dunia lakini ukose itminani katika nafsi? Haina faida yote. Oza kuwa mtu hana dunia lakini dunia yote iko kwake. Na aweza kuwa mtu enao dunia lakini hana chochote katika dunia. Laisa alghina an kathratil arad walakinna alghina ghina an-nafs. Utajiri si kuwa na ploti nyingi. Utajiri ni utajiri wa nafsi. Ule maskini unayemuona akikaa barabarani yupata usingizi, akiinuka atafuta kitu kimoja ale ashibe, yule ni tajiri kuliko tajiri nje kuna maskari kumi na majibu hongoja yeye. Ule si tajiri. Utajiri ni wa nafsi. Yule ambao kwamba hupata usingizi bila ya feni, bila ya AC, yule ndo tajiri. Sio tajiri huku kuna AC, kuna feni, kuna kitanda, kodoro zuri, lakini usiku mzima yuwaza tu halali, enohamu. Hajui kutakuwa vipi, hajui kutakuwa vipi. Hajui kutaharibika, hajui kutatengea. Yeye kifika kishtuka imefika alfajiri hajapata usingizi. Akiinuka asubuhi mimi sijalala. Hosi utajiri, honi umaskini. Utajiri ni ule akitaka kulala hata dakika moja hapati. Akiweka kichwa kimekwenda, hana hamu. Hamu yake kile alichokivaa tu, ile nguo yake ndo hamu yake. Hana hamu nyingine. Kwa hivyo ukitaka wewe kutengekewa na dunia yako, sio usiwe tajiri. Kuwa tajiri, lakini baada ya utajiri kama ule umeitengeza akhira yako. Utajiri umekuja kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na taufiki yake. Kwa hivyo wasia kama hizi tatu, Sayyiduna Dhunnun al-Misri atuambia ndio al-Salaf wakipenda kuhusiana wasia kama huu. Ukitaka kutengekewa baina yako wewe na watu, jitengeze baina wewe na Mwenyezi Mungu. Ukitaka kutengekewa nje yako, kwanza jitengeze ndani yako. Ukitaka dunia yako isilihi, basi kwanza isilihishe akhira yako. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.